Oya, mimi nakupa mchongo. Usisahau kusubscribe, like, share and comment. Kasai boy tech, tech for life. Sasa Kasai Boy app inapatikana katika mfumo wa Android na iOS. Jinsi ya kuinstall, fuata maelekezo yafuatayo, kisha download, subscribe, like, share and comment. Kasai Boy tech, tech for life. Okay, mpenzi mtazamaji wa Kasai Boy tech. Maja jezekani, inabidi mimi kwanza hata nikiamka, da, shirika ngano au bosi. Hiyo shati yako nimeipenda, naomba uniazime nivae. Lakini so boss yeye ya kuombe uvae nini shati yake ya nanilie mfanya kazi. Nimekumbuka jambo moja. Baada sasa ya kuchanjwa kupelekwa katika tiba hiyo ya kiasiri kwa mganga wa jadi ama mganga wa tiba za kiasiri, mabadiliko uliyaonaje ukilinganisha na hapo kabla ya kupelekwa huko makabulini? Nimekusikia mlipelekwa mpaka makabulini, sivyo hivyo? Aya, hali ikawaje baada sasa ya hiyo tiba uliyonaje? Aisee, kusema kweli tulivyoanza kupewa chanja, umeona? Tulivyoanza kupewa tiba hiyo, kupigwa machale, kupewa madawa ambayo wengine hata tuyajui. Kilichofuata, aisee, madensa wote tuliugua majipu wote, yani madensa wote tuliugua majipu. Na ambacho kitu ambacho kizikani, umeona? Yani madensa wote tuliugua majipu. Na wewe pia uliugua hayo majipu? Na mimi pia niliugua miongoni na mimi. Ni mwili mzima au baadhi tu ya sehemu inatokeza? Yaani baadhi majipu moja moja, wengine wali mawili mwisho. Na msanii mwenyewe na hiyo tiba aliyotumia au ni nyinyi tu madensa? Msanii hatukujua tiba mbali tumia, maana madawa sisi hatuwezi kujua, maana yeye alikuwa anaoga dawa tofauti na za kwetu. Madensa alikuwa tunaoga dawa moja, umeona? Ile kila mtu anaoga tofauti tofauti. Ila msanii alikuwa anaoga dawa tofauti na kwetu sisi madensa. Na tiba kwa ujumla ilikuwaje? Ilikuwa ni kuchanjwa, kuoga na kulikuwa kuna za kunywa pia? Za kunywa zilikuwepo, za kuoga, umeona? Zingine za kujipaka mwilini. Na kwa gharama ya nani hiyo tiba? Yaani hiyo tiba ilikuwa kwa gharama ya msanii, umeona? Hiyo gharama ya msanii kwa hiyo mganga. Yaani tulikuwa tunaenda kutibiwa, huyo mganga tuenda naye kwenye show mbina tunaocheza, anakuwa yeye golikipa mlangoni, anakaba hela za mashabiki. Nani? Ambaye ndio mganga ambaye leo tumechanja naye. Na yeye msanii nilisikia kama naye alikuwa ni konki sana, alikuwa mpaka anapaa na kupaa. Hiyo imekaaje, ni kweli ama? Hiyo ni kweli. I say kwa kweli msanii alikuwa kweli anapaa na kupaa. Kuna tulendaga kwa mganga mmoja hivi, baada ya kuchanjwa saa 8 za usiku anaanza kupaishwa na waganga, anasiana tibiwa juu kwa juu asishushwe na wasanii wenzake. Kusema kweli hiyo ipo, tuliona sana. Juu kama ya nini labda kwa mujibu wa macho yako? Alianza kupaa juu ya nyumba, akawekwa juu ya nyumba, baada hapo akarudishwa juu ya mti. Baada hapo ikiweze, baada hapo sisi tulivyoambiwa twende, tukaachwa na paisha juu ya mnara. Sasa hatukujua kilicho kuendelea, si turudi tena kulala. Ndio. Na endapo densa sasa ukiona mimi maisha haya mimi siyawezi, nahitaji nijitoe, niende nikafanye mambo yangu mengine. Utaratibu ulikuwaje ukitaka kutoka pale? Yaani kwa kweli utaratibu ulikuwepo kweli wa kutoka, lakini ile hamu ya kutoka yani ilikuwa hamna kabisa. Lakini kuja angalia madensa wengi kutoka, yani wanataka sana, ila kuna kitu kama vile kimeshikizwa waendelee kukaamo, umeona? Pamoja na hiyo mateso. Pamoja na hiyo mateso. Yaani kiwezekana kwa hiyo tumeyana alikuwa ameshikishwa na madawa. Ndio. Nilisahau kuuliza umri wako, kipenda kuuliza jina lako. Uni miaka mingapi ambayo upo nayo mpaka sasa? Uliniuliza nikakwambia na miaka 18. 18. Ndio. Lakini huku wewe ni mzawa ama umekuja kikazi tu? Mimi nimekuja kikazi. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, ila nimekulia Dar es Salaam, nikasomea Dar es Salaam. Mkoa wa Geita huko nika nimekuja kumsalimia mkubwa, ndo nikakutana na matukio sasa. Geita wilaya ya? Wilaya Nyang'wale. Okay, sawa sawa. Vipi sasa tugusie swala zima la msosi ama la chakula.
namna ambavyo mlikuwa mnakula na ukilinganisha na idadi ambavyo mlikuwa madensa na kitu mlikuwa ni wengi sana. Na vipi hapo, hebu tuambie hapo mlikuwa mnakula vipi? I say kwa kweli kwenye masuala msosi napo ipi hiyo ipi ilikuwa inatupatia changamoto kubwa mno. Umeona kwenye swala la msosi tulikuwa tunakula kweli, tulikuwa tunapokuliwa sehemu mbili, tulikuwa tunakula dagaa ambazo zina nyanya tu zina mafuta. Umeona tunajitahidi kweli tunakula hivyo hivyo, lakini ikawa endelevu hivyo hivyo, dagaa hivyo hivyo na ugali dagaa hivyo hivyo, ikawa hamna kubadilisha kwa kweli, yani ile kwamba namna ya kushiba hamna, ika namna ya kushiba hamna. Kwa akishaona kwanza wenzake au wenzao wametoka labda kwenye uwanja kucheza, wana hela wamekula hotelini, labda yeye anajua kama wote tayari tumekula au tumeshiba. Kwa hiyo inavyo msosi unakatishwa, wengine wenye njaa kama sisi na uda tu tunavumilia, tunakesha na njaa, mwenye hela ukimwomba hata shilingi ngapi anakunyima, anakutukana, umeona. Kwa hiyo kwenye idara msosi kama hivyo ni changamoto pia kubwa na yenyewe. Okay, na upande wa tiba sasa, inapotokea ukaugua ukiwa kule upo chini ya msanii, namna sasa ya kupata matibabu kwa njia aidha ya kihospitali ama tu namna aidha kupimwa na kupata dawa stahiki, ilikuwaje hapo, mlikuwa mnafanyaje? Ah, kwa kweli hapo pia kwenye tiba pia ilikuwa changamoto, umeona kwenye tiba hapo mtu alikuwa akiugua, siye kuona hata mtu mmoja amepelekwa hospitalini, bali tu ana mtu akiugua anatafutiwa mtishamba, anatafutiwa mganga, anaanza kuaguliwa, mshasiku anaanza kuambukizwa hata vitu vingine ambazo havipo. Kama mimi hapa ni mgonjwa, nilikuwa naumwa sana, ambacho mpaka kasababishwa mimi nikatoka. Nilikuwa naumwa sana, nikatafutiwa mtishamba, lakini sikubahatisha kupona. Nikaendelea tu kuumwa hivyo hivyo, nikaendelea nije nyumbani. Kama hivyo. Maana kwa wanaokujua wanasema ulikuwa bonge sana, ulikuwa na mwili mkubwa, lakini sasa hizi wanasema umerudi umebakia fuvu tu. Nadhani hiyo ndio sababu, sio? Hiyo pia ni sababu kubwa, nilikuwa mnene sana, mwana mnene sana, lakini nilivyoumwa maendeleo ya huko, yani ratiba zikazieleweki kweli, nilikonda sana, yani sana sana nilikonda sana kwa kweli. Kwa hiyo una jambo gani sasa ambalo kwa hicho kipindi umejifunza kupitia hayo maisha ambayo umeyaishi huko, na jambo lipi ambalo unaweza kushare na sisi japo kwa ufupi tu ambalo umejifunza kutoka huko? Yaani jambo ambalo nimejifunza kutoka huko, I say kwa kweli pia hiyo ni moja hapo ya funzo kubwa kweli. Nimefunzwa vitu vingi, vitu vikubwa mno, umeona. Ila kwa kweli mimi kurudishwa tena kwa msanii yoyote, mimi kumilikiwa au kucheza tena, haitawahi kutokea tena, umeona. Na haitawahi tena kutokea. Hata madensa wenzangu wote nawasii sana, wajiangalie akiona anakishaona labda namna gani vipi mateso au yale yompata mwenzangu kama haya. Anawaza kawai hata kituo cha polisi akasaidiwa au akatoka moto yeye mwenyewe. Kama hivyo. Kwa hivi nimeongea hivi kuwasii hata madensa, kwa sababu hata madensa wenzangu, maana na kuna madensa wengi mno wanaogopa, umeona, kuna madensa wengi mno wanaogopa kujielezea kwa sababu hali walionayo. Ndio. Na upande sasa wa wasanii wenyewe wa nyimbo za asili, una neno gani ambalo ungependa kuambia hivi leo kupitia chaneli hii, wakienda kutazama waweze kujifunza jambo, una kitu gani ambacho ungependa kuambia kuachana? Mimi ambacho ningependa kuambia, yani kama huna hela ni bora uendelee kwanza kuimba nyimbo zako, uimbe nyimbo zako, ukishapata mtaji ndio uanze kutafuta madensa, uanze kumiliki watu. Lakini unavyoanza kumiliki watu hela huna, ni kujaribia jina lako, umeona. Sasa unamiliki watu hela huna, watu wanateseka. Mtu anapotoka akupi sifa, bali yani akupi sifa nzuri, anakupa sifa mbaya mno. Mwanakini unapokuwa na ile unamlisha na shiba, lazima akupe sifa nzuri mno, unapata sifa nzuri kwa shabiki sana. Mwana, lakini wewe yaani kweli umepata hela shingapi tu, una jina kubwa, afu unaanza kumiliki madenso uwalisha wakashibu na watesa, unajaribia jina lako. Sawa. Kwa hiyo nacho wasii wasanii sana, kama una hela ni bora tu hata ukabaki na madesa ambao una uwezo wa kuwalisha. Sawa. Au una uwezo wa kuwatunza au kuwamiliki. Na ikitokea sasa msanii yoyote mwingine ambaye ana jina kubwa au mwenye uwezo mzuri akakuhitaji ukafanya naye kazi, maamuzi yako yapoje kwa sasa hivi? Mimi kwa kweli yani sitaweza kusema kweli tena kwa msanii yoyote, sitaweza kabisa. Ikitokea kwa msanii yoyote
sitaweza kabisa. Na je, ulishawahi kufanya kazi na msanii mwingine wa mziki wa asili tofauti na huyo Shileka Ngano, ama huyo ndio first time unafanya naye kazi? Ah, nishawahi kufanya naye kazi mtu mwingine, ila nipo kwenye kundi la Shileka Ngano Momo. Yupo ambaye kwa anaitwa Mwanaka Amwa, alikujaga kudukodi sisi madensa kwa ajili ya kwenda kumchezea yeye kwenda kwake. Mwanaka Amwa yule ntemi wa Mabala. Ndio ndio huyo huyo. Kule mlifanya kwa siku ngapi? Ah, tulifanya naye kazi siku moja tu. Lakini malipo kule yalikuwa mazuri au yalikuwa hivyo hivyo kama kwa? Ah, malipo yalikuwa mazuri, maana tulitoka hapo kila mtu akakatiwa 30-30 kila mtu. Mwana kwa kweli malipo kiufupi yalikuwa mazuri mno. Na kiasi kwamba hata sisi tulifurahi sana. Paka anza kusema kwamba sinaga baada ya kukana madensa. Mwana, lakini ningekuwa na baada ya kukana madensa mimi, iseni kwa vizuri mno. Dogo nyenye ndeni tu ikaa kama hivyo. Mwana Kamwa yeye utaratibu wa kukana madensa nyumbani kwake yeye hana. Utaratibu na anao, lakini sasa kwenye show mbalimbali yeye unakuta na kodi madensa wengine, ila naye anao akiwa anashirikiana. Sijajua labda yeye utaratibu wake huwa ukoje kiundani. Ndio. Maji ya kunywa mlo, kama mnapata maji safi na salama ama ilikuwa ndio ya majarubani? Ah, maji na salama. Atua dupati, watu tunakula tukishamaliza kula. Kila mtu anapata maji anapo, yani anapojua. Wengi tulikuwa tunapata maji ziwani, kama kuna bwawa liko hapo masafi, tunakunywa tu hivyo hivyo. Umradi tu tuishi. Uogaji ujue. Ah, uogaji, yani tukisikia mtu ana wiki aoge ni kawaida tu. Ni kawaida kwa kweli. Okay, nikurudishe nyuma kidogo katika ile safari yenu mliposhushwa njiani na wenye gari wakarudi na nyinyi mkatembea kwa miguu. Ilikuwa ni kwa muda wa kama siku ngapi hivi? Ah, ilikuwa kwa muda wa ndani kama siku mbili kuelekea siku tatu kabisa. Vipi upande sasa wa chakula kwa hiyo kwa hizo siku tatu mkiwa njiani? Mlikuwa na chakula chenu wenyewe ama mlikuwa mnafanyaje? Ah, see, kwa kuwa alikuwa na chakula chetu. Ila tu tuliharibu sana mashamba ya watu. Kwa tunapita tukipitia kama kuna miogo ya watu, tunapitia tunakula, kama kuna mapera tunakula, tukikuta mlabda njiani anakula kitu fulani tunamuomba tunakula. Aisee, tuliharibu sana mashamba ya watu, miwa ya watu tuliharibu sana jamani. Mona. Na hilo tendo msanii alikuwa analiona, asema nalipuzia tu anajua na yeye. Mlikuwa naye sambamba kwenye safari. Tulikuwa naye sambamba kwenye safari, hata kwenye matukio ya kwenda kuchukua miogo ya watu, mahindi, mona. Sawa sawa. Lakini ndio mambo ya utafutaji hayo, sivyo hivyo? Labda tu sasa neno lolote la mwisho ambalo napenda kutoa lolote lile. Ah, see, kwa kweli mimi sina neno lolote. Mona, sina neno lolote kwa kweli. Sasa hivi sina neno lolote. Paka siku ya mwisho sasa naamua kuondoka pale katika hiyo kambi ya huyo msanii. Uliaga ama ulitoka tu? Ah, see, kwa kweli hiyo siku ya kutoka sikuaga, ila kipindi naumwa tukapo kwenye mbina nikaomba 2000 kwa mtu ambaye yuko hapo mlangoni. Nikamwambia kwamba naomba 2000 nimetumwa na Shileka Ngano. Yeye nauli ndio akanitumia kwa nauli. Kwa hiyo ambao anajua nilitoka alikuwa wawili tu, ambaye alikuwa mlangoni na mwingine pia alikuwa rafiki yangu wa karibu, ndio anajua kwamba nilitoka, ila wengine wote hawakujua kabisa kama nilitoka. Hiyo 2000 ndio akatumia kwa nauli mpaka Mwanza. Kutoka wapi ambapo mlikuwa? Kutoka Rusesa. Kwa Kisesa. Kutoka Kisesa. Mlikuwa Kisesa. Kwa kutoka Kisesa mpaka Mwanza kwa shilingi 2000. Na Mwanza ulipofika sasa ukafanya fanyaje mpaka kufika hapa ambapo leo tupo Nyang'wale hii? Ah, mazo nilipofika Mwanza pale ndo mama kanitumia nauli, akasindo nikaja mpaka hapa. Ndio. Huo ndio kwa mwisho wa hiyo story, sio? Sawa sawa. Okay. Basi mpenzi mtazamaji wa Kasai Boy Teki, kama ulivyomsikia huyu kijana anaitwa Galvas, na huo ni mkasa ambao ulimpitia akiwa katika harakati za utafutaji wa kimaisha. Jina langu mimi naitwa Genius Pro Maxi, na nyuma ya kamera ni DJ Vena. Thank you very much.